And that's just a little bit of what we know about Otieno Kajwang, the late Otieno Kajwang. And here's more in pictures. Mimi Gerald Otieno Kajwang na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kutumikia kwa moyo wangu wote. I just want to share with you what I think in my own opinion. Ni watu gani hawa?